amani wa mwakishimu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunapendwa na Mungu. Tunapendwa na Mungu, si ndio? Asante sana mheshimiwa governor kwa kutuchangia mchango ambao ulikuwa hauko katika mpango. Mungu akubariki na abariki na wote ambao mmeendelea kutoa na tuendeleeni kumtumikia Mungu. Maybe niruhusu ni challenge wale wafanyikazi wako. Mheshimiwa governor anapenda kanisa lake la nyumbani. Mjue hivyo. Unaona hii ceiling? Unaona vile kunapendeza huku? Ni yeye. Kwa nini tusiseme kazi zikifanyika? Na watu wa Mwakishimba wanapenda nyumbani kwao. Unasikia leo huyu ameleta hiki, unasikia mwingine leo ameleta hiki. Sasa naomba mpate tu challenge. Unajua mafundisho mengine huwa hayahitaji mtu aingizwe darasani. Sawa eh? Hallelujah.